nikuja hapa. Na nilisimama hapa nikawaambia kwa ya kwamba shida ya hii nchi. Shida ya hii nchi ni watu wangapi? Wawili. Au watu saa hii ndio umeona vile wanataka kukula nchi. Yani Raila Odinga anasema apewe 77 million. Ati amange mange nayo na apewe private jet. Mimi nawauliza wananchi kusema ukweli. Ukisema huyu mzee apiganiangi nyinyi ni si uongo. Huyu mzee mimi nawaambia ukweli. Huyu mzee hakuna siku amefikiria kuhusu maisha yenu. Anafikirianga kuhusu maisha yake. Na bado kuna mtu hapa amesimama hapa anasema Raila apewe 77 million na anaishi kwa nyumba ya mabati huko. Bwana, kama Raila Odinga atapewa 77 million, mimi nataka kuambia leo, sasa amezoea kuanguka. Ataanguka na anguke na pesa yetu. Imagine, hii Kenya iende kupoteza 77 million. Mimi nataka kuambia rais. Bwana, 77 million peleka, saa hii kuna lecturer wa Megoma, peleka huko. Saa hii kuna hospitali hazina equipment, peleka huko. Wachana na Raila Odinga. Mtu kama anakuanga na kibati baya anakuanga tu naye. Hawezi pika. Hapo nawaambia ukweli. Unajua wananchi saa hii. Saa hii nafaa, saa hii education ya hii nchi, saa hii inaenda chini. Pesa ya kupea walimu wanatuambia hakuna. Ati pesa ya kupea Raila ipo. Bwana, sisi tumechoka na huyu mzee. Sisi tumechoka na huyu mzee. Mimi nataka kuambia Raila Odinga, wewe kama unataka kazi, uli apply peke yako kuapply na ushuru ya wananchi. Wachana na pesa ya wananchi, tafuta pesa yako kwenda EU. Hakuna kitu utatusaidia nayo huko EU. Na maneno mengine nataka kusema. Ati nilisikia Paranya anakuja kutuambia eti yeye anakula simsi. Bwana, mimi sijaona na wakumbavu watatu wako kule. Oparanya, Budabadi, Wetangula. These people are more useless than I've never seen. Sasa mutu, member. Watu wanajipanga. Watu wanajipanga. Kila watu wanajipanga. Jamaa ko huko baada analala kwa mgongo ya Raila akifikiria ati Raila atamsaidia. Bwana, mimi niliambia Oparanya, unatumiwangu kama ngazi na Raila Odinga Kakamega. Kwenda kama sio Paranya pale, Raila Odinga anapandianga wewe huko. Na mimi nataka kuambia watoto wetu kutoka Western. Ndio maana Western iko chini. Western iko chini sababu ya ODM. ODM ni chama tu ya majambazi. ODM ni chama ya watu wanapita kwa mlango ya kando. ODM hakuna siku itaona mlango ya mbele. Na kama nawadanganya, kuna siku mtoto wetu huyo alikuwa wa sports, alikuwa anatafuta kiti kule ODM, alifukuzwa na maguni wa ODM. Mimi nataka kuambia watoto wetu kutoka Western, wacha nini na kiti inaitwa ODM. ODM haina future. Kama ODM inaweza fanya Busia ikuwe the poorest county, wewe uko hapa bado unaimba ati ODM. Ona memba, ona ODM hii. And the Siaya Maira, you are going to talk. It is the poorest county that I am talking about. I'm going to go to the house. Mimi naambia rais usitupepe ujinga my friend. Hiyo pesa ipelekwe
kwa lecturers. Wanafunzi saa hii hawasomi, wanakaa nyumbani, alafu unapea mtu anaangukanga kila miaka 10. Bwana tuheshimiane. Bwana kimalizia. Tuungane kama wananchi. Tutoe ama jamaa. Ule mtendelea kukaa hapa Jakaranda na mkae kwa nyumba za mabati vile mnakaa. Mimi siishi kwa nyumba ya mabati, my friend. Mungu amenisaidia kidogo, we bado hata una pesa ya kukula na bado naimba Raila.